asubuhi ambapo kiongozi wa upinzani Raila Odinga leo ameacha magari yake makubwa makubwa na kujiunga na Wakenya katika kuabiri magari ya umma kuelekea kazini. Raila aliungana na viongozi wengine katika safari hiyo yake ya asubuhi, na hizo ndio picha ambapo anatembea kuelekea afisini mwake asubuhi hii. Manake ameabiri gari la umma kutoka Karen hadi katikati mwa jiji la Nairobi, ambapo ameshukia katika kituo cha mabasi cha Kencom. Mwanahabari wetu Emmanuel Toa amekuwa akifuatilia na atatufahamisha kwa nini labda Raila ameamua kuchukua hatua hii ya kutembea na kuabiri gari la umma kama Mkenya wa kawaida ambaye anasema anaathirika na hali ya uchumi wa taifa ulivyo sasa hivi. Emmanuel Toa, kama unanipata, hatua hii imeshinikizwa na hatua gani labda hadi Raila akaamua kuabiri gari la umma na kutembea katikati mwa jiji leo hii? Na mjeri na kupata kwa njia ile shwari, bila shaka ni hali ile ya kutekeleza semi za mkutano wa hadhara ambao ulifanyika siku chache zilizopita katika eneo la Kamukunji, ambapo Raila Odinga aliwaambia wafuasi wake kutoka sasa waanze kuonyesha uasi wao kwa serikali ya Rais William Ruto kwa njia nyingi. Mojawapo ni kutoabiri magari ya umma ili kunyima serikali magari ya kibinafsi, ili kunyima serikali ushuru wa 16% unaotozwa mafuta ya petroli ama mafuta ya magari ya uchukuzi, na kuambia kwamba wachukue magari ya umma, uchukuzi wa umma. Na ndivyo hali ilivyo kwa sasa. Kwa sasa Raila alishafika mjini tunapozungumza, ni picha unazoziona pale ni dakika chache zilizopita alipotua pale katika kituo cha Kencom kutoka Karen nyumbani kwake, alipotembea kutoka kwake hadi katika kituo cha magari pale eneo la Karen na kuabiri moja kwa moja hadi eneo la Kencom. Kwa sasa yuko katika hoteli ya Pronto mkabala na mahakama kuu ama inaitwa Supreme Court, na pia karibu na county ama bunge la county ya Nairobi. Kwa hivyo atakuwa anazungumza baadaye na umma kuhusiana na yale ambayo anataka kuafikia. Kumbuka kuna maandamano mengine Jumatano ijayo ambayo ni siku mbili tu zijazo, na Azimio inaendelea kukaza kamba wakisema kwamba wanataka kukusanya saini milioni kumi kumuondoa Rais William Ruto kutoka afisini. Ni kazi ambayo si rahisi vile, lakini wanasema hilo ndio watakalofanya. Na kumbuka kulikuwa pia na maandamano siku ya Ijumaa na kulikuwa na hali ya mshike mshike, na ndipo wanaendelea kukaza kamba na kuwasha moto huo wa masuala haya ya maandamano. Kwa hivyo hali ni hiyo hapa, na tutakuwa tuzungumzia dakika chache zijazo kujua tu ujumbe wake haswa ni upi, safari hiyo imekuwa vipi kutoka kuabiri magari ya umma, na tutajua kwamba ni lini siku ya mwisho ambayo alipanda magari ya uchukuzi wa umma. Kwa hivyo ni hayo tu yeri kutoka hapa katikati mwa jiji la Nairobi. Shukran sana Emmanuel To kwa kuweza kutufahamisha kile kinachojiri. Picha unavyoziona sasa hivi ni Raila Odinga huyu ambaye viatu vyake pale akiwa pia na Wycliffe Oparanya vikiendelea kusafishwa pale pale, vile pia yuko na ule mbunge wa eneo la Kibra, pia wote wanasafishwa viatu vyao. Fahamu kwamba alianza kutoka nyumbani kwake katika mtaa wa Karen na kutembea hadi kituo cha mabasi ambapo alinunua gazeti pale, alafu akaabiri gari. Alipoabiri gari akapanda gari kutoka Karen hadi katikati ya jiji la Nairobi, ambapo sasa hivi amefika hadi katika kituo cha mabasi cha Kencom kama alivyotueleza Emmanuel To, na pia vile vile ameenda hadi katika ile sanamu ya Tomboya, na sasa hivi amekaa katika baadhi ya vile vituo vya ungarishaji viatu pale. Hatua hii ikiweza kuchangiwa na kile anachosema kwamba ni kuinyima serikali ya Kenya Kwanza ushuru ambao unatozwa katika mafuta, ambao ni moja ya baadhi ya vipengee wamevilalamikia pakubwa katika sheria ya fedha ya mwaka 2023, akisema kwamba sheria hiyo haingeweza kuwekwa kwa sababu wananchi tayari wanaumia na hali ngumu ya uchumi. Kwa hivyo kuongezwa kwa sheria hiyo ama kutekelezwa kwa ushuru huo kuna waathiri pakubwa. Kwa hivyo hizo ni picha za moja kwa moja kutoka katikati ya jiji la